السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوغو زانغو أوماني ما شوغا زانغو ما رفقي زانغو وإحساني وانغو وتاني وانغو هبو نكوومبيني kwa nini hamutafuti wafanya kazi nchi nyingine sikoma siku hizi alhamdulillah waganda wanakuja Omani na mashallah mashallah sijui bahati mbaya tu lakini ni watu wema sana watu wanastahimili watu kimya mimi ninakwambieni nyumbani kwa mjukuu wangu yuko mganda yeye kama hayupo na nyumba baridi hana ugomvi na mtu hana mimi na mtu na kabila zote hizi ziko hapo chukui kwa nini? Hizo kabila za Kiafrika wako siku hizo wanakuja huko Omani wanakuja Dubai na hao wengineo Wahindi wako Wahindi kila kabila wako Wahindi wanakuwa kwa ghali au wa Filipino wanachukua ghali lakini ziko kabila nyingine maskini wao ni maskini kama sisi unapata bei nafutu na haidhuru iwe ghali ujichume uji nini lakini roho yako iko katika nini kustarehe na kufurahi leo hawa kila siku wanakutuka nini kila siku wanawakashifu nyinyi ndugu zetu jamaa zetu wastani wetu kila siku wanawakashifu wa Tanzania mnaochukulia nini nyinyi mnaona hao ni wenzetu wa Tanzania wenzetu na sisi waje hapa wasaidie lakini hawataki kusaidiwa hao wana yao wanayotaka kwa kufanyieni nyinyi madhila kwa kufanyieni nyinyi aibu na kashfa kila siku wanawakashifu hebu jamani muone ari na nyinyi hebu muone ari kwa nini nyinyi maajenti hamuungani na makampuni mengine mkafanya kazi hiyo mnaoifanya na rafiki zenu mizimu atakupeni mnakuja mkatukanisha wenzenu huko nyinyi mnapata pesa lakini wenzenu wanatukanwa hebu kwa sana zenu jamani waumani hebu kuwe na umoja hebu kuwe na ardhi kwa nini binadamu ni ardhi ndio binadamu hebu oneni haya kwa matuso na kutoka nini hawa hebu wagomeeni muone nyinyi na wao nani atapata taabu hebu wagomeeni mwaka mmoja tu mgome kwa nyote kwa kweli kweli. Waliopo kila mtu akimaliza mkataba wake kwa heri. Akimaliza mkataba wake kwa heri. Kwa umoja wenu Omani nzima, Omani dakika tu mkitoa habari kama hizi zitaenea. Lakini kwa nini hivi? Mnakaa mkiadhibiwa na mkitukanwa kwa pesa zenu wenyewe. Na watu waliokuwa hawataki nyinyi wanakuja kama kwa kashifu. Na wanawajia nyinyi ni kuwanyang'anya nyinyi waume zenu, kuwahusuru nyinyi watoto wenu. Na mmesikia clip juzi. Anasema mtu ama umpe mumewe kwa zamu au mpe mwanao aliyokuwa baligh. Hamujui kama kutaka kusudiwa watu wenu hayo? Na hawa watu ni washirikina, watu hawa. Watu wabaya hawa kutoka Afrika. Hii Afrika Tanzania, ikiwa ni Pemba, ikiwa ni Unguja, ikiwa ni Bara, watajua wenyewe. Mtahusudiwa na watu wasi watu hawa. Msiwachukue tena. Pili, mtavunja uhusiano wetu na Rais Magufuli na nchi yetu tulikotokea. Nchi yetu bado tunaipenda. Twende kokote tunakokwenda. Lakini kama mtu hajaenda kwao Tanzania kaiona Tanzania hajaona raha. Lakini hawa watafanya mpaka mtu yote Tanzania aione chungu, mtu kwa wenyewe aone chungu. Assalamu alaykum. Nakuombeeni binadamu wenzangu nyote wa kabila zote wa dini zote. Message hii kila atoipata basi aisonge aipeleke mbele, isonge mbele. Kila tukaipata na hamu mpaka itamfikia mheshimiwa Rais Magufuli. Maana yake na yeye imekuwa kama wanamfanyia adhabu, wanamfanyia inadi. Kwa kila wakati mheshimiwa hana raha. Yeye mheshimiwa Magufuli ndio alikutumeni mje huko. Yeye ndio aliwatuma mje huko. Mbona wapo huko na hawajafanya njaa? Wanaishi, wanakula, wana raha, wana starehe kila kitu. Mnakuja wenyewe. Yeye mheshimiwa ndio alikwambia mje huko. Lini kakupigeni mkutano kakwambieni mwende Omani? Mnakuja wenyewe huko, alafu tena mnamtia mdomoni yeye kutaka kumgombanisha na kumtia chuki ya serikali kwa serikali ya Omani na Tanzania. Mtakwisha hila zenu. Watabaki wa Tanzania na wa Omani ni ndugu wa kuzaliwa toka asili na asili tumezikuta na history zipo na habari zipo zote. Kwa hivyo mtabakia hivyo hivyo na ubaya wenu na chuki zenu. Hizi mnafanya chuki makusudi. Makusudi mnafanya chuki ili Rais Magufuli aone kwamba waumani wabaya. Rais Magufuli anajua vizuri, ni mtu msomi, ni mtu anafahamu na ndio maana akapua kuongoza nchi. Na kama si mtu mwenye kujua na mwenye akili yake timamu na nini anafanya na nini anajua nini asingepewa kuongoza nchi. Lakini kwa kuwa ana akili zake na anajua nini anafanya. Lakini nyinyi mliokuwa wahuni wakubwa mnaopita mkitafuta kujiuza na jiuza mnakaa usiku Kilimanjaro kule usiku wa kucha mnaranda vichoroni
mnakaa mahoteli, mtu akija mahoteli aibu, akija na mtu aibu na ndugu yake, hatuwajui nafikiri. Halafu mkichoka ndio mnakuja huko kuzungumza mambo ya huko, mkija huko watu wana heshima zao. Sikwambini hakuna ubaya, lakini ubaya wao huku na mambo ya huku kwa heshima na adabu, kwa spelling. Sio chama cha ngudoa huko, hakuna cha ngudoa Omani. Ndio maana mkabla hawezi kukaa, hakuna cha ngudoa Omani. Omani cha ngudoa mko nyie huko, pumbavu wakubwa.